Leo tutaenda kuanza kipengele chetu cha Newton's law katika first topic ambayo ni mechanics. Na Newton's law hapa tutaangalia some different laws ambazo zina govern motions kama alivyokuwa amezielezea Sir Isaac Newton. Hem, tuangalie kwanza concept ya motion. What is motion? Concept ya motion tunasema kwamba motion occurs when a body covers distance with the time. Yani manake ili kuwe kuna kitu kinaitwa motion, lazima body or object yote iwe ime cover distance fulani katika muda fulani. So hapo we call it a motion. Na quantity ya motion you say that the quantity of motion is a product of mass of a body and the speed at which it moves. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tunapozungumzia motion, quantity yake inakuwa ni product ya mass pamoja na speed, au tunaweza kuita velocity. Na hiyo quantity huwa tunaita ni momentum. Hiyo quantity huwa tunaita momentum. Kwa hiyo katika motion, tunapozungumzia motion unajua tunazungumzia momentum. Tunapozungumzia momentum tunazungumzia product ya mass pamoja na speed. Kwa hiyo tunasema kwamba momentum represents the quantity of motion and it is the time rate of change of momentum that determine which keeps the body moving. Kwa hiyo baadaye tutaangalia mbeleni jinsi momentum inavyo determine kwamba body ina move au body imesimama or whatever. Okay. Tunasema kwamba through ages man has observed motion of various bodies in space and on smooth and rough planes. Out of this observation some laws that govern motion in general zilikuwa provided, ambapo sasa tunaona Sir Isaac Newton aliformulate three laws. Ambe ndo maana hii concept inaitwa ni Newton's law, maana yake tutasoma three laws ambazo zilikuwa provided na Sir Isaac Newton baada ya kufanya study nyingi katika field za motion. Okay. Let's see laws of motion. Tuangalie hizo law za motion. Tuna law ya kwanza ambayo tunaita ni first law of motion. Hii first law of motion tunasema hivi: a body remain in a state of rest or uniform motion in a straight line unless acted upon by the external force. Kwamba the first law of motion ina state kwamba body ita remain in a state of rest, yani manake kitu chochote kile kitabaki kwenye state yake of rest, yani ukikiweka hapo kitabaki hapo hapo, vinginevyo labda kuwepo na force ambayo imekuja imekuwa acted upon that body ambayo itasababisha move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na hii law sometimes we call it law of inertia. That's why you can see that in this law is sometimes referred to as the law of inertia. Na inertia maana yake nini? Inertia tunasema kwamba we mean that is the tendency. Inertia is the tendency of the body to remain in its state of rest or uniform motion until acted by external force. Yani maana yake ninavyozungumzia inertia ni ile hali ya body ku resist ku change kutoka katika state yake of rest au motion. Ndio maana hapa kaelezea kwa kifupi kwamba inertia means reluctance of a body to be set into motion or to stop if already moving. Kwa hiyo ndio inertia, kwamba ni kile kitu ambacho kikiwa katika motion kuna ugumu kusimama. Hiyo ni inertia. Na kikiwa kimesimama kinakuwa kuna ugumu kuondoka. That is inertia. That is the concept of inertia. Ndio maana hata kwenye gari lilikuwa liko kwenye mwendo, abiria kwa amekaa mbaya, breki ikishikwa, basi abiria hata they will tend to fall forward. Maana yake hiyo ni inertia. Yaani maana yake body inakuwa bado katika motion lakini gari limesimama ghafla. Ndio maana watu watatend to fall forward. Baadaye tutaona the related concept katika hiyo part. Okay. Atasema kwamba this inertia depends very much on the mass of the body possess. Hii inertia inategemeana sana na mass ya body. Hapo tunasema kwamba a body with less mass has small inertia. Kwa hiyo body ambaye mass yake inakuwa ndogo, inertia yake inakuwa ni ndogo. Body mass yake ikiwa kubwa, inertia yake inakuwa ni kubwa. Na relation hapo tutaipata hapa kwenye second law, japo hapa wamejaribu kuileta, ni kwamba kuna acceleration pamoja na mass. Uhusiano wa acceleration and mass is acceleration is inversely proportional to mass. Acceleration is inversely proportional to mass. The meaning is kwamba acceleration inavyoongezeka, mass huwa inapungua. Na mass inavyoongezeka, acceleration huwa inapungua. Ndio maana hapa tunasema kwamba kitu ambacho kina determine inertia ni mass. Sio, tumeelewana mpaka hapo? Okay. In that case tutaangalia sasa, sema if a force, kwa mfano sasa tumeshaona relation hapa kwamba as acceleration ni inversely proportional na mass. Maana yake A is inversely proportional to 1 over m, mean that acceleration 1 itakuwa inversely proportional to mass 1.
the same to acceleration 2, it will be inversely proportional to mass 2, kwa sababu kila different masses zinakuwa zina different acceleration yake. Kwa sababu gani? Mass ina affect acceleration. Mass ina affect acceleration. Mass ikiwa kubwa, acceleration inakuwa ndogo. Mass ikiwa ndogo, acceleration inakuwa kubwa. Ndio maana kitu kidogo, kwa mfano kama kitabu, unaweza kukisukuma kiurahisi, lakini likija tofali la block hapo kulisukuma inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Mass yake ni kubwa, kwa acceleration yake inakuwa ni ndogo. That's the concept. Okay, we say that in, if a force F applied on a board of mass 1 and then another board of mass 2, as shown in the figure, corresponding acceleration 1 and acceleration 2 are related by, sasa hapa tuangalie sasa, kwamba tuna body mbili, body 1 ina mass 1 na body 2 ina mass 2, na a corresponding acceleration yake kwa body 1 ni A1 na corresponding acceleration kwa body 2 ni A2. Sasa tuangalie relation yake. Tuna relation ambayo tutaiconsider ni hii hapa. Ndazungumzie hichi kitu kiapa hiki hapa hiki. Kwamba acceleration inversely proportional. Kwa hiyo kumbe zikiwa body mbili, unaweza kupata relation ambayo inaziconnect hizo body mbili. Mfano, kumbe basi ukichukua acceleration 1 over acceleration 2, acceleration 1 sana 1 over m1 utagawanya kwa 1 over m2, ambaye 1 over m2 this is acceleration 2, ambapo ki divide manake this m2 will be itapanda juu na hii m1 itakuwa chini. So there will have acceleration 1 over acceleration 2 will be equals to mass 1 over mass 2. Kwa hiyo hii ndio relation. This is the relation of the acceleration na body of two masses. Yani manake sometimes unaweza kupewa swali ukapewa labda the first body acceleration yake ilikuwa ni 5 na second body ilikuwa labda acceleration yake ni 6. Mass 1 hujapewa ile ukapewa mass 3. Kwa hiyo relation na mass 2, sorry. Kwa hiyo relation ambayo utaitumia ni hii hapa kwamba acceleration 1 over acceleration 2 to be equals to mass 1 over mass 2 kupata ile unknown. Hii yote concept inazungumzia katika the first law of motion ambayo ni inertia na ita. Kwa hiyo that is the concept kwamba in mass 1 in mass 2 this is the applied force na hii ni applied force. Hapa concept yetu ni kwamba forces ikiwa constant, forces ikiwa constant, parameter ambazo zinakuwa zina vary ni mass pamoja na acceleration. That is the concept. Kwa hiyo relation ambayo tutakuwa tunatumia ni hiyo hapo. This is the first law. Na hapa amejaribu kuzielezea ndio, lakini concept kubwa tuliyopata ni hapo kwamba mass inakuwa ni inherent of a property as ever is independent of its surrounding and the method used in measuring it na vitu kama hivyo, lakini is not much concerning. Lakini concept huwa katika first law ndio hiyo hapa wetu tunaangalia acceleration pamoja na mass na concept ya inertia. Okay, let's see second law of motion. Tuangalie second law of motion. Second law same with the rate of change of momentum. Kumbuka hii momentum tumei discuss katika first law. Momentum we discuss katika first law. So we say that the rate of change of momentum of a body is directly proportional to the external force applied and it takes place in direction of the force. Kwa the second law ina state kwamba rate of change of momentum of a body is directly proportional to the external force applied and it takes place in the direction of the force. Concept in nini? Ni momentum pamoja na applied force. Kwamba momentum na force zinakuwa directly proportional. Force ikiwa kubwa momentum inakuwa kubwa. Force ikiwa ndogo momentum inakuwa ndogo. That is the meaning. Okay, we can use the above statement to derive an expression. Tuangalie sa expression ambayo lakini tulishaona concept ya momentum katika first law kule kwamba momentum ni product ya mass pamoja na velocity. Okay, now let us see. We say that we can use the above statement to derive an expression for the force that keeps the body accelerating or decelerating. Asama, to do this, let us consider the momentum and the momentum change of a body under the influence of the force. So tuangalie your momentum. Okay. Momentum simply is a product of mass of a moving body and the velocity at which it moves. Mean that momentum will be equal to mass times the velocity. Kwa momentum huwa inakuwa abbreviated as P. Kwa this P stand for momentum. So momentum equals to mass times the velocity. That's the concept. Now the SI unit of momentum, mass is given in kilogram and the velocity is given in meter per second. Velocity is given in meter per second. So you can see that when you talk about momentum, we mean that kilogram meter per second. Kilogram meter per second. Hiyo ni SI unit ya momentum. Then sasa tuangalie momentum change. Momentum change. Yani maana kama velocity itabadilika, maana yake tunategemea kuwe na momentum change. Tunategemea kuwe na momentum change. Hivyo basi, nasema for a solid body, what can possibly change during motion is the velocity. Kwa masi huwa ni constant, masi huwa ibadiliki. Kwamba masi ya kitu inakuwa ni constant. Lakini kinachobadilika nini? Ni velocity. Lakini najua momentum ni mass times the velocity. Mean that velocity will change to change, lakini masi itakuwa ni constant. Kwa velocity ikibadilika, basi ita result katika change in momentum. That is the concept. Hivyo basi,
If initially a board moves at a velocity v, kama mwanzoni velocity ya board ilikuwa ni v, and after some time t velocity change to, sorry, this is the u, wamekosea, this is the u, na baada ya hapo velocity kabadilika kwenda v, manake you have the u and v, then its momentum change from initial value to final value. Hivyo basi, kumbe hii ilikuwa ni velocity ya kwanza ya board, hii ilikuwa ni velocity ya pili ya board. Let's say katika time 1 the initial time ilikuwa ni 0, time 2 ilikuwa ni time t, na force applied ilikuwa ni f, mean that body katika initially momentum yake ilikuwa ni m times u, mass is constant. Body katika final velocity ilikuwa ni m times v, this we call it p i, p initial manake, this is pf, mean that final momentum, we mean that final momentum equals to mass times velocity. Hivyo basi, the change in momentum itakuwa ni final momentum minus initial momentum, mean that change in momentum will be equals to final momentum minus initial momentum. The time rate of change in momentum, kumbuka kwamba law yetu ina state hivi kwamba rate means something per time. Rate means something per time. Manake kumbe tutagawanya kwa time. Na time yetu tuliopewa hapa ni from 0 to time t. Manake it will be t minus 0. Hicho ndio kitu ambacho tutaangalia hapa. Mean that the time rate of change momentum will be equal to time change in momentum over time interval. Ambayo itakuwa ni change of momentum over change of time. Asema it is this rate of change of momentum which is proportional to the applied force. Kwa hiyo hii rate of change ndo ni proportional to applied force. So you can see that law yetu inaanzia hapa. Rate of change of linear momentum is directly proportional to the applied force. Hii F ni applied force. So change of momentum will be equals to, ukiondoa proportionality sign una introduce K. So it will be KF. Okay, change of momentum ni nini? Final momentum minus initial. Hiyo hapo. Change of time ni nini? Time 2 minus time, time 1. Hiyo hapo. Kwa hiyo to be ni mv minus mu over t minus 0. Tunahesabu m nje, ndio tunabaki na v minus u over time, lakini hichi kitu cha ndani ukiangalia hii ni acceleration, kwamba velocity minus final velocity minus initial velocity over t ni acceleration, ndio hichi kitu ambacho nimekuonyesha hapa. Lakini initially time yetu ilikuwa ni 0, lakini finally ilikuwa ni t. Kwa hiyo concept ya second law inakuwa iko hapa kwamba kumbe basi ukichukua mass times acceleration it will be equals to force. It will be equals to force. The unit of force is in Newton by definition. Ambapo sapa by definition, sapa kumba Newton is a force that makes a mass of 1 kg to move with the acceleration of what? Ini ni definition yake tu, lakini that doesn't matter that way. Kwa concept kubwa tunayoona ndo hiyo hapo, kwamba ni constant k ni 1 na inakuwa hivyo. Hivyo basi, the expression for the force is given by force equal to mass times the acceleration. Second law inaishia hapa. Second law inakuwa ina rely hapa kwamba force ni sawa na product ya mass times acceleration. Third law, I will say that for every action there is equal and opposite reaction. Hiyo ni concept kwamba kwa kila action kuna equal and opposite reaction, ambapo mfano wake ni huu hapa kwamba this R is reaction and this W is the action. Na kio namaanisha nini? Kwamba object ikiwa imekaa hapa hivi, kuna supportive inakuwa given by table. Kwamba hichi kitu, hii object iliyo hapa inakuwa ina experience upward force ili isianguke. Na upward force inakuwa given by table. That's hiyo tunaita ni reaction. We call it R. Na pia kuna force ambayo inakuwa inavuta downward. That we call it weight. Kwa hiyo ina maana action ni weight. Reaction ni hii force provided by what? By table to support hii object. Kwamba object haiendi juu, object haiendi chini. Imekuwa supported by reaction pamoja na weight. That is the concept. Kwa hiyo katika third law ni in every action there is equal and opposite action. That is the concept. Next time tutaendelea na implication of Newton's law of motion. Thank you so much. Have a nice time.